kweli nafikiri katika all the sector imeathirika sana kwa ajili ya hii hali ya pandemic is the tourism industry. Manake tourism industry unapata ya kuwa when the flights were suspended airports zikafungwa haswa watu wa taxi sisi tulikuwa na total shutdown ambapo tulikuwa hakuna vile unaweza toka nyumbani uende pahali maanake pale tulikuwa tunaenda kufanya kazi palifungwa kabisa na kulipofungwa tulifanya bidii tumeenda ofisi mbalimbali mbali, tukienda kuangazia kilio chetu tumeandika mpaka mabarua tukaenda kusema kia zetu lakini hakuna mtu yoyote ametushughulikia wala ametusikiza ilhali mheshimiwa wetu ndio amesikia kilio chetu na akatuambia wakati kifika atatuita mpaka sasa hivi hakuna mtu mwingine amejaribu na sisi nafikiri kila mtu anajua kila kitu nafanya, mwaka mtadao, mwaka mtadao wetu. kwa hivyo sisi ni wale watu katika mombasa tunaona lakini watu wa hakuna mtu tumekuwa tukilia watu wetu hawana makazi manake tangu tulipofunga ni mwezi wa tatuelekea mwezi wa ne manake hata kabla kujafungwa wakati ule kazi ilikuja ikawa iko chini sisi bado tunangangana vile vilevile na hakuna kazi ilikuwa kupale. kwa pale hivyo kusema kwa kweli tumeathirika na hakuna mtu ametushughulikia na sekta yetu ni muhimu manake wale watu wote mpaka hawa kama ni waziri na nani, wakija na na wale watu katika kenya tourism board kato na wale wengine wakienda wale wageni wanakuja in fact katika ile chain ya wageni unapata sisi ndio watu wa mwisho kutoa wageni pale airport kuwapeleka mahotelini kwa hivyo pia sisi we are in the sector ya industry ya tourism but unfortunately tumesahaurika kabisa tumeenda sehemu kadhaa kutafuta usaidizi kwa sababu ya ile hali ambayo imetukumba tangu tufungiwe pale kiwajani nafikiri wengi wetu ambao tunafanya kazi airport ni kwamba tegemeo letu liko pale airport na tangu tufunge pale hakuna jia nyingine tuna mapato sisi tunalilia tu kwamba katika wakati tunarudi kazini serikali yetu tukufu kama itawezekana kuna pesa ambao simegaiwa zimegaiwa ministry tofauti tofauti si tunaomba kama zile pesa zimegaae labda kwenye kama tourism industry kama tunaweza kuaccess zile pesa ili at least tupate pesa ya kuanza biashara pale kwa sababu ya down to earth hakuna pesa suko naso saa hizi na ile kazi ukianza pale kuna ile protocol imewekwa na of health kwamba lazima tuwe tuweke tofauti tofauti ili kukabiliana na hili jaga ya covid 19 hiyoyote lazima hizo vitu siwe zinagharimu pesa kwa hivyo tungepata msaada tutashukuru sana ya pili ni kwamba sisi katika airport, katika airport kazi itarudi chini si kama vile kawaida tulikuwa tunafanya kazi tunajua kwamba internationally ndege hazitaingia humu nchini kwa sababu kwa hivyo tutakuwa tunategemea watu loko, loko, nini, tourism na ambayo itakuwa iko chini zaidi na tuaelewa ya kwamba nyinyi taxi operators e, ni watu muhimu katika jamii munasafirisha uh, watu mbalimbali mbali, wa kimataifa yote ya ulimwengu na wakati huno nyinyi hamjafanya kazi for the last three months na munakuna hali ngumu sana lakini hiyo hali watu wengi hawaitambui kwa sababu gani hakuna mtu ambaye anaongea juu yenu hawa watu mnawaona hapa wa taxis ni watu ambao walikuwa wanajiweza na walikuwa hawataki msaada kwa mtu yote na wakati mwingine huwa wananiita tunapanga kwenda kutoa msaada sehemu handicap na zile zingine wanapeleka magodoro wanapeleka vyakula wanapeleka vitu aina aina kwa fupi walikuwa wanashiriki katika uh, kusaidia jamii sasa unaona hata wao wamefikia wakati nao wanataka nini nao msaada pia vile vile kwa hivyo ni watu ambao wanastahiki kusaidiwa na kuhusu matatizo ambao tuko nao ulimwengu mzima kwa wakati huu tuko nao ni kwamba tuwakabiliana na jambo ambalo hatulijui na hatujalizoea na miongoni mwa matatizo mengi ni kwamba mpaka hii ya leo huu wa leo yani unaona wengine bado wanakataa kuamini kuwa korona iko ama hakuna wethe iko ama hakuna hiyo si tatizo lako tatizo lako wewe ni kwamba there is a problem in the world na hiyo problem inataka discipline fulani na hiyo lazima tujifundishe tufuate mimi namb saa moja siku zote inanipata niko wapi kwa nyumba unless naenda bungeni lakini kama sio saa moja niko nyumbani na na sitoki paka saa ile ambayo natakiwa nitoke na pia vile vile twaelewa kwamba ugawaji wa chakula si rahisi kwa sababu hatuja kuwa na network sisi kama nchi ya kujua ni nani maskini na nani ambaye anahitaji pia vile vile ndio naona wakati ndugu zangu wakina wawakilishi wa serikali pamoja na machifu wale wakigawanya chakula na wa mtaa baadaye wanapata malalamiko mbona mimi umeni kwa sababu gani hatuna ile mipango ya kujua nani miongoni mwetu anataka msaada zaidi kuliko yule mwingine